Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi cha dini au utamaduni. Kipindi ambacho kinakuangazia masuala mbalimbali katika jamii yahusuyo tamaduni za jamii yetu, mama ambayo tunayatenda kila siku, lakini zaidi tukiangalia kwa upande wa maandiko matakatifu yani Biblia, hilo jambo husika lipoje kwa usahihi wake. Mada niliyokuandalia siku ya leo ni sherehe katika jamii, ikiwa na lengo la kuangalia sherehe zinazofanyika, je, zinafanyika kwa mtindo upi, ni wa dini ama tamaduni, ili kutoa uelekeo sahihi kwa namna tunavyotakiwa kufanya hiyo au sherehe hizo. Kwanza natanguza shukrani kwake Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunifikisha siku hii ya leo ambapo tumekutana tena kipindi hiki. Natumai kuwa hata wewe hapo ulipo mtazamaji na msikilizaji wangu, Mwenyezi Mungu amekutunza vyema. Nikukaribisha, naitwa Sharifa Mgalulo. Tafadhali tufuatane pamoja hadi tamati. Leo katika kuchambua mada hii hapa nitakuwa nao wananchi ambao ni washiriki wa kanisa la Adventista wa Sabato Msoho mtawaiziwa na mchungaji wa mtaa huo anaitwa Mainga Rafael Kuya. Hawa kwa pamoja ndio tutakwenda kuangalia mengi kuhusiana na mada hiyo, lakini zaidi tukipata ushahidi kutoka kwa mchungaji wa kunukuu Biblia inatuelekezaje. Karibu sana msikilizaji na mtazamaji, punde tutarejea hapa baada ya pumziko fupi kutoka studio ili tuanze mada yetu kwa kina. Asante sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji, na sasa moja kwa moja tuanze mada yetu hii siku ya leo. Nazungumzia kuhusu sherehe katika jamii na mambo yake yote, ambapo kwanza nawakaribisha wananchi ambao wanaeleza mitazamo yao kuhusu swala zima la sherehe katika jamii yao. Wao wanaelezaje, wao wanaelewa nini hii hayo mambo katika jamii yao yanavyofanyika? Naitwa ndugu Malongo Seke Kalimanzi. Niende moja kwa moja kwenye mada ya ni dini au ni utamaduni. Kwa kweli kwenye jamii huku tunakoishi, kwenye jamii zetu huku, kuna vitu ambavyo vinafanyika. Hakika vinakuwa sio dini, ile inakuwa ni utamaduni. Kwa mfano utakuta mtoto amezaliwa, kila baada ya mwaka anavyotimiza mwaka au tarehe aliyozaliwa na mwaka unavyokwenda, unakuta tunatumia gharama kubwa. Lakini vile vile kwenye jamii humu kuna sherehe zingine zinafanyika. Kwa mfano kipindi cha mavuno, unakuta mtu kipindi cha mavuno kimefika, anaweka sherehe kwamba eti nimepata mavuno. Unakuta kipindi cha mavuno kunakuwa na sherehe mbalimbali. Na zinapofika zile sherehe, unakuta unatumia gharama kubwa kiasi kwamba mazao uliyoyapata, robo tatu ya mazao uliyoyapata yanakwenda kwenye gharama zile. Lakini robo nayo bakia nayo haiwezi kumaliza msimu wa kipindi hicho ulichopata mazao. Na vile vile kuna vitu kama harusi. Harusi ni kwamba mchungaji, kama mtoto anataka kuoa au kuolewa, ni hakika ni kwamba ukienda kanisani mchungaji akafunganisha na hatimaye mkarudi nyumbani, itakuwa njema tu kwa sababu mchungaji kazi yake ni kubariki. Lakini unakuta kunakuwa na sherehe kubwa. Tunaona vitu hivi vinafanyika kwenye jamii. Ile tayari mimi kama mimi ninavyoona kwenye jamii zetu hizi ni tamaduni tuliojiwekea ambayo hakika ukianza kuifuatilia ile inakuwa ni anasa. Lakini vile vile yapo mambo ya mila na desturi zetu, kwamba mtoto anapooa lazima atimize kitu fulani ndo ampate mchumba. Mtoto umefika wakati wa kuoa, unaambiwa kwamba bila kufanya hiki hustahili kuoa. Kwa hiyo tunatumia gharama kubwa zile, ukiangalia sio kidini, ile ni mila tunapokwenda. Kwa jina naitwa Charles Ashoka Nzao. Niseme kwa habari ya mambo ya sherehe katika jamii ambayo tunaoishi, kwamba ni sherehe hizo zinafanyika ni kidini au zinafanyika kidesturi. Ni kwa kweli tunaamini ya kwamba sherehe zipo ambao sherehe kama sherehe. Kwa mfano zipo sherehe ambayo zinakuaga ni sherehe za harusi, kwamba tunakuepa hizi harusi ambazo zinafunganishwa ndoa zinafunganishwa. Lakini inapokuwa tayari sherehe za harusi, tunajikuta kwamba tayari sherehe inapokuwa inaendeshwa kivile kwamba yani haifuati utaratibu ule ambao wa kidini. Kama vile haifuati vile kama ni kidini, ni vile hamba hata mambo ya miziki, kama miziki uchezaji, bado unaonyesha kwamba bado tumevuka katika hatua ile ambayo ya, ya,
ya Kikristo. Kwa hiyo hivyo kama ni habari ya Kikristo, tunakuwa tayari tumeweza kuhama, tumeingia, tunafuata kama inavyokuwa kama vile ambayo tunaendelea katika kufuata mambo ambayo yani kidesturi. Lakini vile vile tunapokuwa tunaendelea katika mchezo hiyo au kucheza huko katika sherehe hizo ambayo tunadhani ya kwamba ndio ni sherehe za kiharusi, lakini pia tunakuwepo yani kuonyesha ya kwamba ni namna ambavyo kweli ni watu ambao hatujionyeshi ya kwamba kweli ule mchezo unakuwa ni wa kidini, kwa sababu inakuwepo ile ambayo zinazo ngoma ambazo zinazoendelea kupigwa ni kweli ni zile ngoma ambao haziwezi zikamtukuza Mungu. Naamini ya kwamba kama ni vile ambazo hazimtukuzi Mungu, basi hata kanisa ina maana tayari linaonekana ya kwamba limeweza kufuata desturi ambayo yani ya kidunia. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sehemu ambayo inaonyesha kwamba tayari umevunja taratibu ya dhehebu hilo. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi cha Dini ya Utamaduni, natumai kwamba tunakwenda sambamba. Ikiwa ndo kwanza unajiunga nami katika kipindi hiki, mada yetu ya siku ya leo ni sherehe katika jamii. Awali nilikuwa na wananchi ambao wameeleza mitazamo yao kuhusiana na mada hii. Ambapo sasa baada ya pumziko hili fupi kutoka studio nikirejea hapa, nitamkaribisha mchungaji Mainga Rafael Kuja. Huyu ni mchungaji wa mtaa wa Iziwa, kanisa la Adventista wa Sabato patikana Mbeya, ambaye atatueleza kwa mujibu wa utaratibu wa kidini yani Biblia, sherehe zinatakiwa kufanyika kwa namna gani na kwa mwongozo upi. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki cha Dini au Utamaduni, tumerejea hapa na kwa sehemu ya pili ya kipindi hiki, kama nilivyokuahidi kuwa nikirejea nitakuwa naye mchungaji ambaye atueleza kwa mujibu wa maandiko matakatifu yani Biblia, swala lazima la sherehe linaelezwaje na mwongozo wa upoje iwapo mtu anahitaji ama anafanya hivyo. Karibu sana mchungaji Mainga Rafael kwa ufafanuzi zaidi kwa sehemu hii. Asante sana ndugu mtangazaji kwa nafasi hii tena, tukiwa na mada inayosema je, kipindi chetu kinasema je ni dini ama tamaduni, tukijikita kuongelea sherehe na tamaduni, sherehe tunazozifanya katika tamaduni na jamii zetu. Marafiki zangu, kabla tujaenda sana na bari hii na mada hii, nikuombe ndugu msikilizaji na mtazamaji mahali ulipo, fumba macho yako tupate kuomba. Baba na Mungu tupendaye sana, asante kwa ajili ya siku ya leo tena. Imekupendeza utulete ili tuzungumze na rafiki unayempenda sana anayetazama na yule anayesikiliza. Tunaomba fafanuzi hizi na neno lako likawe taa na kiongozi katika maisha yetu, ili chochote tupatalo kulitenda likawe na baraka katika maisha yetu. Neema yako yatosha, tuongoze katika kipindi hiki. Kwa jina lako Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, saa haya niko hapa kuzungumza juu ya habari ya sherehe tunazozipitia na tunazozifanya katika jamii na jamii zetu, na katika maisha yetu ya kila siku, vipi kwa mtazamo wa Biblia ikoje. Ni wambie tu ya kwamba sherehe ni jambo jema ambalo mbingu zenyewe zinalikubali na zinapenda sana iwepo. Mfano mzuri ni sherehe hii tunayoita sikukuu ya kuzaliwa. Ni jambo ambalo ni jema na zuri likifanyika kwa utaratibu. Marafiki zangu, utaangalia katika Biblia utagundua kwamba wengi waliofanya sherehe hizi, wengi wao ni watu ambao ni wapagani, niseme nitumie lugha kwamba ni wapagani, watu wasiomjua Mungu wengi walifanya. Kiwepo mfalme Herode alifanya, mfalme Farao alifanya sikukuu ya kuzaliwa.
na watu wengine wengi mashuhuri. Hata Nimrod mwenyewe mtu mashuhuri huyo alifanya na alifanyiwa, na utaona iko kwa mlengo huo. Sasa swali itakuja ni je, mchungaji katika tamaduni zetu wakati huu tuliopo tufanye au tusifanye? Biblia iko wazi, lakini pia vitabu vya Roho Nabii viko wazi vikieleza ifanyike. Ila inapofanyika, mambo ya muhimu ya kuangalia katika sherehe hizi: moja, hakikisha sherehe yako ya kuzaliwa haikuinui wewe uliyezaliwa. Sherehe ya mtoto wako isimuinue mtoto wako kuliko yule aliyekupa mtoto. Wengi wanatumia sherehe ya kuzaliwa kujiinua na kujinufaisha na kujieleza ambavyo wamekuwa na miaka mingi, wamekuwa na mambo makubwa na mengi, bila kumonyesha yule aliyewapa na kuwafikisha hapo walipo. Kwa hivyo marafiki zangu, niseme tu kwamba si vibaya kufanya sherehe ya kuzaliwa. Kwa mjibu wa Biblia, tunapofanya sherehe ya kuzaliwa kwa watoto wetu, maandiko matakatifu yanatueleza ya kwamba imuinue aliyekupa mtoto, sio kumuinua mtoto. Watu wanafika wakati wanamwagiwa ukoko, maji machafu, watu wanafanyiwa vitu vikubwa, lakini anatolewa aliye mwezesha huyo mtoto kufika hapo. Ebu mtoto wako mchukue siku ya sherehe yake ya kuzaliwa, patie sadaka katoe kanisani, patie sadaka ya shukurani. Leteni, mchukue mtoto mpeleke akaangalie nyumba za watoto mayatima ambavyo wanapitia wakati mgumu, hawana wazazi, hawana wakati fulani watu wa kuwalea, na utaona wanavyotaabika. Mtoto anapoona vile anasema, asante Mungu umenipa wazazi. Peleke gerezani angalie watu wanavyoteseka bila ya kuwa na hatia. Wakati mwingine wamefungwa kule ni watoto wenzake, na anaona watoto wenzake wanapopitia wakati mgumu gerezani, na leo ni sherehe yake ya kuzaliwa, umempeleka katika mazingira hayo, amejifunza na kuona vitu kama hivyo. Chukua muda na mtoto wako kumwelekeza kwamba siku yake ya kuzaliwa ni siku ambayo anatakiwa aone mangapi ambayo Mungu amemwepusha nayo, na hivi atoe shukrani kwa Mungu. Biblia inazungumza na iko wazi ikituelekeza ya kwamba mshukuruni Mungu, tena shukuruni katika kila jambo. Shukuru, amekupa mwaka mmoja, shukuru kwa huo mwaka. Biblia iko wazi ikisema kwamba katika sherehe zetu zimtukuze Mungu, na yeye ndiye aonekane, sio sisi tuliozaliwa. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu 6:24-25, Biblia iko wazi ya kwamba kila tunachokifanya kimtukuze Mungu wa mbinguni, maana ndiye anapaswa kushukuliwa. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Zaburi, anaeleza wazi. Zaburi sura ya 22:10, Biblia inasema ya kwamba kwako nalitupwa tangu tumboni, toka tumboni mwa mamangu ndiwe Mungu wangu. Yaani kwamba tangu tumboni aliye Mungu wako ni huyu Mungu wa mbinguni tunayemwabudu, na wala si Mungu mwingine yoyote yule, tangu tumboni. Na hili alilijua Daudi mtunza Zaburi, na sifa nyingi, shukrani nyingi mtunzi wa Zaburi anampatia Mungu wa mbinguni. Imetupasa kujua ya kwamba tangu tukiwa tumboni yeye Mungu ndiye aliyekuwa Bwana wetu. Unaposoma Zaburi 37:4-5, anazungumza wazi ya kwamba lazima, imetupasa kumshukuru yeye aliyetutoa katika matumbo ya wazazi wetu. Sherehe zetu za kuzaliwa zimtukuze Mungu wa mbinguni. Sherehe ya kuzaliwa ingefanyika kidini, kumuinua Mungu, kutoa sadaka za shukrani,
ngemuinua Mungu kwa kumuimbia na kumsifu yeye badala ya kumsifu anayezaliwa au aliyezaliwa. Vyote vikaelekea kwa Mungu, ingekuwa na maana sana katika maisha yetu. Hili katika jamii zetu na tamaduni zetu na katika maisha tunayoishi na mazingira tuliopo, unakuta aliyezaliwa anapewa sifa nyingi na shukrani nyingi na zawadi nyingi, lakini yule aliyempatia huo uhai anawekwa pembeni, na kwa kweli anakuwa haonekani katika sherehe zetu. Kwa hiyo katika sherehe yoyote ile unayotaka kufanya, whether umezaliwa, ni vyema fanya, muinue aliyekupatia hiyo miaka na aliyekuweka katika ulimwengu huu. Marafiki zangu, utaona linakuwa na baraka kama sherehe zetu zingemtazama na kumuinua yeye aliyetuweka. Umezaliwa ni kweli. Umekuwa na miaka 50 ni kweli. Rafiki yangu, natamani umtambulishe aliyeruhusu uwe na hiyo miaka. Umtambulishe yeye. Chukua wakati mzuri kufikiria habari zake na kumsemea yeye badala ya kumsemea mtoto wako, au badala ya kujisemea wewe mwenyewe ya kwamba nimevuka, nimekuwa na miaka hii, na tunaimba nyimbo za kujiburudisha nafsi zetu wala hazimburudishi Mungu. Si nyimbo tena za kumtukuza Mungu, ila mara hii ametolewa Mungu. Anayetukuzwa na kusherekewa hapa ni aliyezaliwa. Kwa hiyo marafiki zangu, tuelewe chochote tunachokifanya kimtukuze Mungu wa mbinguni. Maana kile ambacho tumepewa kukifanya, chochote kile katika sherehe, kula, kunywa, tumtukuze Mungu wa mbinguni, sio kujitukuza sisi wenyewe. Kwa hiyo umekuta mara nyingi ni washiriki ndani ya kanisa, ni Wakristo wa imani hii, lakini tunaacha kumtukuza Mungu wa mbinguni, tunajiinua na kujitukuza sisi wenyewe. Ya kwamba bila ujanja wangu na bila elimu niliyo nayo, nisingefika hapa kwa kiwango hiki nilichofika. Lakini kumbe yuko Mungu asiyeonekana aliyeagiza malaika zake wakakulinda, wakakusaidia kufika katika mafanikio hayo uliofika. Ni vyema na ni bora zaidi tungemtanguliza yeye hata katika sherehe zetu. Ukisoma katika vitabu vya Ellen G. White, mwandishi huyu anazungumza wazi pia. Unaposoma vitabu vya Ellen G. White, ukisoma, anaeleza wazi ya kwamba imetupasa kumpatia Mungu shukurani katika maisha yetu ya sherehe za kuzaliwa. Yeye ndiye anapaswa awe kiini cha sherehe zetu za kuzaliwa. Sherehe zetu zote tunazozifanya, kiini awe ni Mungu. Kuna kitabu kinaitwa Nyumba ya Mshiriki au Nyumba ya Kiadventista. Katika kitabu cha Nyumba ya Mwadventista, ukurasa wa 473, anaeleza ya kwamba muda wa kuzaliwa, yani sherehe ya kuzaliwa, ni muda wa kumuinua Mungu. Kwa habari ya sherehe ya send-off, hapa ndipo utakuta watu wanaandaa ngoma, hapa ndipo utakuta watu wanaandaa sherehe kubwa ili kumsend off binti, yani kumwaga mtoto wa kike. Ni jambo jema kumwaga mtu anapoenda katika tamaduni nyingine, kabila, tuseme kabila jingine, au tuseme katika familia nyingine, mnamwaga kwenye familia yenu. Ni jambo zuri kabisa na hakuna anayekataa hili. Yani kumwaga mtu, kama ni swala ni kuagana, hakuna mtu anayeaga, anayekataa kuaga. Maana hata mimi napotoka nyumbani kwenda kwenye mikutano ya makambi, mahubiri, naagwa na mke wangu, naagwa na mtoto. Kwa hiyo swala la kuaga ni swala jema tu. Kuaga mtu ni swala jema. Ni binti yako unataka kumwaga, ni jambo zuri. Unaweza kuuliza kwamba mchungaji, sasa nataka nimwage, nimfanyie na sherehe. Kwa kweli kuaga na kufanya sherehe sio shida, si tunapika tule na tunamwaga. Sio jambo baya, ni jambo jema. Kama muktadha ni kuaga, ni jambo lilo zuri tu. Changamoto inaanza pale ambapo
unataka kufanya vitu ambavyo ni zaidi ya ili neno kuaga. Ukijificha kwenye neno kuaga, unatamani kufanya neno kubwa zaidi ya neno kuaga, likiwa limejificha kwenye masuala ya kitamaduni, kwa mamvuli ya kwamba namwaga mwanangu, sina musendi tu, hata hamna kingine kinachofanyika, ni hilo tu. Lakini nyuma yake kuna mambo ya kitamaduni yanayofanyika mengi. Kwa hiyo Biblia na roho ya unabii na shauri, na iko wazi tu kwamba angalau kama unataka kumsend na kumfanyia sherehe kubwa kama hizo na vitu kama hivyo, subiri mwanao aende kanisani apate baraka za kanisa, yani za mchungaji, baraka za Mungu kwa njia iliyo halali kabisa. Alafu baadaye unaona vipi ameshamaliza kufunga ndoa kwa tamaduni na taratibu za kidini na za kikanisa, na baraka za Mungu anazo. Alafu ukamchukua akiwa na mume wake, mkamleta nyumbani, mkamfanyia sherehe kubwa ya kumwaga. Si unaona hii nadhani inaweza kuwa na mashiko zaidi kuliko hii ya kuharakisha. Yaani unakuta mtu anaharakisha baraka za Mungu kabla ya wakati wake. Yaani anataka binti afanyiwe sherehe na amemweka hapo, na ni sherehe kubwa, mambo mengi, ananenewa vitu na watu wa kimila, anafanyiwa ni kana kwamba ni mitambiko. Yaani anafanyiwa vitu vingi, alafu baada ya hapo kwa kivuli kwamba sisi tulikuwa tunamsend tu, tunamuaga. Kwa hiyo marafiki zangu, nikwambie unayenitazama na kunisikiliza tu kwamba sherehe ya send off haina shida. Shida inakuja namna inavyofanyika. Hii sherehe kwa kweli kibiblia haiko, tuna ndoa. Yaani ndoa ndio ya msingi. Na kama unatamani kumwaga mtoto kwa kumpatia zawadi, kwa nini usilete siku ya ndoa ukampatia? Kama kuna vitu ambavyo unatamani umpatie na ufanyie, kwa nini usisubiri awe na mume wake ndio umpatie? Kwa nini utafute mwanaume wa pembeni? Unachukua kijana wa watu pembeni, unasema utakaa naye hapo, ndiye atakuwa mume wako hapo, utafanya sherehe hapo, kuna vitu vitafanyika ambavyo tofauti kabisa na imani yetu. Niwaombe mnaonitazama na kunisikiliza kulichukulia swala la send off kwamba ni jambo ambalo wengi wanatamani kulifanya. Wamejificha kwenye maneno mazuri kwamba ni send off, lakini tofauti kabisa. Leo watu wanafanya send off, wanaenda mpaka ukumbini wanakesha. Leo watu wanafanya send off, wanafanya sherehe kubwa, watu wanaalikwa. Yaani ni zaidi ya harusi. Niombe kama unaitamani sana send off na uko tayari kuifanya, ifanye baada ya ndoa. Chukua baraka za Mungu ndani ya kanisa, apewe mke wake, apewe mume wake. Baada ya hapo nendeni mkafanye sherehe hizo wakiwa wamesha kuwa mwili mmoja, kuliko kupelekana kwenye ukumbi kufanya masherehe kabla ya ndoa. Tunakuwa tunaafifisha na kuitoa maana ya neno ndoa. Maana ndoa ni baraka, na hii baraka taasisi hii ni Mungu mwenyewe ndiye aliyeianzisha, na ni swala la baraka takatifu mno. Tunaichafua utakatifu wa ndoa tunapoanza kuingiza vitu visivyo vya kimungu, baadaye tunaenda kumalizia kwa Mungu. Yaani umeshachafua, alafu nakuja ndani ya kanisa kusema nimeileta itakaswe, na ilishachafuliwa. Jambo lingine marafiki zangu, natamani tu tuonyane mbele tu kwamba ni kweli tunatamani kufanya mambo kama watu wa mataifa. Lakini kumbuka sisi ni taifa teule, miliki ya Mungu, watu wa Mungu, lazima tuwe tofauti. Migogoro kwenye ndoa itaendelea kwa sababu mfumo tulioanzisha na kuanza hii ndoa ni tofauti na neno la Mungu linavyosema. Tumempuuza Mungu, tukamweka pembeni, tukajificha kwenye maneno mazuri kwamba ni send off. Tunamuaga mbinti yetu, tunamuaga kijana yetu. Ni kweli unamuaga na unatamani kumuaga. Kwa nini usimshike tu mkono umkumbatie, jamani kwa heri, Bwana akulinde huko nakoenda, na mtamkia baraka.
kwa nini iwe ni jambo kubwa lililoficha tamaduni na vitu vingi ndani yake. Hili linaenda kuathiri kijana wako au binti yako hata ndani ya ndoa. Anapofika ndani ya ndoa, kuna mengi yatafanyika yatakayomuumiza, yatakayokuwa kama vile ndoa za kipagani ambavyo yanafanyika mambo yao mle ndani. Kwa sababu tangu kuanza mulianza kipagani. Kwa sababu umeamua kuianza kipagani, hata ndani ya ndoa vile vya dini vitatoka automatic, maana baraka kwa kweli hazipo. Ulitamkiwa baraka na wachungaji, ulitamkiwa baraka na wazazi, ulitamkiwa baraka za kila namna, lakini hazitakuwepo ni sababu ulianza kipagani ukijificha kwenye mwamvuli wa kidini. Bwana na kubariki sana rafiki yangu leo nitazama na kunisikiliza na kuombea kila laheri. Bwana akusaidie kushinda ili jaribu zito. Tunapomaliza kipindi hiki, ni wasii mahali mliko, tufumbe macho tupate kuomba tena. Baba, asante kwa ajili ya kutulinda, asante kwa ajili ya nafasi hii. Wakati mwingine tulikukosea, tusamehe sana rafiki yetu. Wewe uliye mkuu kuliko wakuu wote ndani ya dunia hii, tunaomba ukatusaidie kukujua wewe kuliko kingine chochote. Umetuita kufanya sherehe mbalimbali na unatamani sana kuhusika katika sherehe zetu nyingi. Tunaomba tufanye sherehe hizi zikakuinue wewe Mungu wa mbinguni na si kutuinua sisi wenyewe. Liko swala ambalo limekuwa mnara mzito, habari ya sherehe za kuzaliwa, habari ya sherehe za send off na harusi kadhalika na vitu vingine vingi. Hivi vyote Mungu umeviweka vikuinue na si kutuinua sisi tunaofanya sherehe. Neema yako yatosha katika sherehe zetu, tukakuonyeshe wewe na ukaonekane wewe na wala sisi. Msaidie msikilizaji aliyesikiliza, msaidie mtazamaji kuongoka na kuelewa ya kwamba unatamani Mungu wa mbinguni wewe ndiye utukuzwe katika kila sherehe tunayoifanya. Neema yako yatosha. Tubariki, tufanye kukufahamu na kukufuata wewe tangu sasa na milele, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Na kufikia hapo, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, sina la ziada kwa siku ya leo na kuahidi mambo mazuri kwa kipindi kinachofuata. Natumai kwamba mengi umejifunza, mengi tumefahamu, pengine tulifanya kwa kutokujua au kwa kujua, lakini kwamba hapa tumepata mwongozo mpya. Uliko nami Sharifa Mgalulo, hadi wakati mwingine, nikutakie baraka tele za Bwana.